kitabu chake karima wote wazazi wawili tuwatendeni wema Imefasiri Qurani kitabu chake karima wote wazazi wawili tuwatendeni wema Yake Mola Subuhana Walukarimia walidina kwa kuhajiriza kwao heshima na kuipinga amri Yake Mola Subuhana Walukarimia walidina kwa kuhajiriza kwao heshima kwa kuipinga amri Yake Mola Subuhana Walukarimia walidina kwa kuhajiriza kwao heshima na kuzipinga amri Zake Mola Subuhana Wakajitia kiburi na wazazi kuwakana Kuwaekea dosari kuona hawana maana Kahari Wazeri
lazima kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Amesha sema kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Daraja ya wazazi heshima kuwalindia. Wema tuwahifadhi peponi tutaingia. Amesha sema kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Amesha sema kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Heshima iwe ni vazi kuwalindia, isiwe tawabu shindwa kuwahifadhi Mola hatoturidhia. Mwajiri wa malezi kwa Mola tutaridhiwa. Amesha sema kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Amesha sema kahari tuwaheshimu wazazi wawili walotulea. Ya Rabbi tupe imani Waislamu, ya Rabbi tupe imani Waislamu. Ya aliye manani ewe Karim, ya Rabbi tupe imani Waislamu. Itende ihsani kwa nia njema, ya Rabbi tupe imani Waislamu. Wazazi kwa zamani kwa kila mwana, ya Rabbi tupe imani Kemana.